Hey babe, najua nilikuwa nimepromise kukumit leo, but something came up na niko busy kiasi sahi. So I'll catch up badai. I'll text you or call you nikishafika. Love you, bye. Mambo Mike. Poa. Mbona umekapa hivi peke yako? Niko nangoja msee lakini hajakaa. I wish we lay and go to our papa. I'm going to go to our papa. Asante. I'm going to go to our papa. Smart. Thank you. Mike!